karibu mwana michezo na mwana sport kwenye yale ya kimichezo na burudani yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Ikiwa ligi mbalimbali zikiwa zimesimama na uongozi wa Yanga kutangaza rasmi kuachana na kocha Nasr din Nabi aliyedumu na kikosi hicho kwa takribani misimu miwili na nusu na kufanikiwa kutoa kombe la ligi mara mbili mfululizo NBC pamoja na yale ya Azam Sport Federation mara mbili mfululizo na kuwafikisha katika finali moja ambayo ni ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rasmi klabu ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika Kusini imemtambulisha rasmi kocha Nasr din Nabi kama kocha mkuu wa kikosi hicho kwa msimu ujao wa 2023-2024. Licha ya klabu ya Yanga kuweza kuhitaji kumbakiza kocha huyo, lakini kocha mwenyewe aliomba kuondoka na ni wazi kwamba klabu ya Kaizer Chiefs imeweka dau nono ambalo ndilo limemfanya kocha Nasr din Nabi aweze kuachana na timu ya Dar es Salaam ya Afrika na kwenda kujiunga na wababe hao kutoka ligi kuu ya nchini South Africa. Ikiwa ni misimu takribani mitano mfululizo, Mamelodi Sundowns wameendelea kutawala ligi hiyo na kutoa kombe hilo, huku klabu ya Kaizer Chiefs Orlando Pirates zimeshindwa kuonyesha ushindani wa kutosha. Hivyo Kaizer wenyewe wameanza na mabadiliko ya kwanza ya kumwondoa kocha aliyekuwa katika kikosi hicho na kumleta kocha Nasr din Nabi aliyefanikisha klabu ya Yanga kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho na kutoa ligi kuu ya Tanzania bara mbele ya vilabu kama vile Sport Simba ambao wamekuwa ni miongoni mwa timu kubwa kabisa kutoka bara la Afrika. Cha kufanya bonyeza alama subscribe, bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziweka.